I can't run the app. Oh, sorry, so run the app as in from last four. As in to run the app on Leo. That period I can't be sure to do fasting. I'm going to sign up for fasting at Leo. To my summer, John, chapter 9, verse 4. That's seven. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Maadamu ni mchana, usiku waje asipoweza mtu kufanya kazi. Eh, hey, kwa kizungu nasema aje? Doro kuna aje kitambo hapo na stima. Unajua hivyo? Hapo na stima, usiku ilikuwa inafika sasa hata uwezi enda. Uwezi fanya mtu mzuri. Ndio kwa maana amesema you must do. Na kitu ya kwanza tafadhali jiulize hapo. Wakisema aliyenipeleka. So in short aliyenituma. The one who sent me. So aliyekutuma. Tafadhali jiulize kwanza aliyekutuma ni nani? Hiyo ndio swali ya kwanza. Ni nani ali? So kama ni Mungu anasema ufanye kazi zake. Yeah. So long as ni mchana. So long as it is day. So long as it is before 6. Bado tumeongea hapa kidogo. Like kama ungekuwa unakufa 6, ungefanya nini? Hakuna mtu amesema ufanye kitu mbaya. Kila mtu sema sema. Ungefanya kitu nzuri. So lazima ufanye kazi yenye yule ambaye alikutuma angetaka ufanye. So long as it is called day. So long as it is called day. Kwa sababu sasa usiku kijamii wao wanafanya ile postpone. Siwezi fanya sana usiku ndio nafanya. Kama mchana hakuna mtu anaweza saidia, mchana hakuna mtu anaweza, mchana hakuna mtu anaweza saidia. Usiku ndio unaona ni kama. Na kwanza usiku ndio mahali watu wanaanza kuchoka. Sio kama unajua hivyo. Na usiku if you're not careful. Acha tu ongelea example. Kuna saa zingine unaenda kuomba usiku na ndani ya moyo wako, kwa sababu hata kama tunasema moyo ni kwa mdanganyifu, sasa mimi na kuomba tu kwa hapo hapo ni sawa tu, tulisema maneno acha tu tula. Unaamka saa 9 unajaribu kuomba, nasema tu ni sawa, unaomba ukilala. Hata ngeli kuomba kulala 50-50 half, alafu na zone unasaidia. Unarudi kwa malafu tena na zone. Unaamka asubuhi the same. What happens? Shida namba gani? Jana ndio nilirealize kumbe. One of the biggest things that tunafanyanga ni kujaribu kuomba ama kusoma Bible wakati umechoka. Wakati yani una make sure usingizi imefika 100% ndio unataka kuomba. Holy Spirit haiwezi communicate na wewe. Mungu hayuko involved. Haujamu invite. Kwa sababu pia Mungu anataka when you are at your best. Ndiyo afanye nini? Aonge na wewe. Unangoja mpaka yani kabisa. Najua kuna ile hata ni mwela ila mjane na effect. Naweza kwa na watch mpaka. Na watch mpaka usingizi. Unaona kwa yenyewe na watch mpaka ka usingizi kana kubeba pali huko. Alafu na jamii na sijiomba. Wacha nifanye nini niombe. Unaona nini? Ama usingizi imekupeleka alafu ndio acha. Na leo sisoma Bible kabla ya kulala. Wacha nisome. Wacha nikwambie utakuwa unasoma story. Kwa sababu Holy Spirit your heart is too heavy. Mwili wako yote ishaanza kuzima. How can God communicate? So what happens ni unasoma inakuwa tu story. Lakini hata venye tuko hapa ushaisoma ukiwa na energy. Sasa zile uko na ulikuwa unataka, yani umejituma. Ile evangelist alisema una create time yako. Mamba tu yani haya. Kumbe ilikuwa inamaanisha sasa you have attracted the spirit of God. And the spirit of God is only attracted when you have a free heart. Wakati moyo wako haina kitu yoyote. Unapiga sije sababu ya nini? Ah, Mungu anasema maliza kwanza alafu ndio. Because he hapendi competition. He's a jealous God. Kama umeona unafikiria sije rent nini oh vitu mingi. Maliza kufikiria hizo vitu. Alafu patia Mungu time. God cannot operate with you when you have worry. Because when
shetani. Sisi unajua hivyo. Wakati unaongelesha shetani, Mungu anasema hivyo. It's okay. Umekuja umekorofishana na mtu uko na hasira alafu na jembe acha nini nisome Bible. Mungu anashaka watu. So unataka kuinvolve Mungu. Kwa hiyo dhambi yako, unataka by force. Yeye akuje na akufunze by force. Haiwezekani? It is very, very much impossible. Hata wakati ambapo najua tulikuwa tunajoke about this kitambo, wakati ambapo mtu alikukorofisha alafu kaweka gospel, baba nikaa atakubariki na kuinua anga mbele yako. Does it bless you as much as so now you're using, kwa sababu